kakafika na kanga mwafikisu machanga wana mune kungonya tena alivyoshona kama katuna kushora masingida dodoma kitanga ni sodoma kiuno kama nyuki dondora tusunge na gira usijeleta nefarika mpira chumba katu sicho kanzira kashiko na ushisi mtagira mtoto jeni mukiri mukire kupaka na ishigiri shigire asa akilikidi nigire yendo mama chiburi chibure amenikamata ujisnamo mwangalia alinibatia nami sita moja tuse tuse siyama buje buje yama Mungu wameumba apa yama natamani nikaseme na yama tuse tuse siyama buje buje yama Mungu wameumba apa yama natamani nikaseme na yama na mimi amezaliwa Yani mukiri mukire Kupaka na ishigiri shigire Asa aki hikiri higire Yendo mama chiburi chibure Mare my moods Niongeze bini yaman Ukute ili zale langu yaman Nika pige masi memare yaman Tawa gali aye ukiwa Nakula komacho Komacho Nakula komacho Komacho Nakula komacho Senti sina merudi tandale Nashindwa kulipa bima nimeuza matale Rente nyimbo mezima tibindio hata Statangu Eti mwagifamu Hata muna ziki mpigia Hata nifungia kama sana Mabuseti nyumbo mpukusa vati Kwa mara nima wei jesu Kwanza hii kinye kwa nyuma kweli kama mchumba
kama mchumba. Mm. Bado lakini karibuni itakuwa. Karibuni itakuwa kwa sasa chatu limebadilika. So kusema ukweli, mimi kama mimi James Lashanja wa Mumbi. Mm. Kile ambacho kilinivutia kwanza kusema ukweli ilikuwa ni umbo na sura nilipomuona mara ya kwanza. Hai Yesu. Mara ya kwanza. Then baada ya kukaa na yeye kumuelewa, nikaja kumuelewa kwa ni yule malkia ambaye nilikuwa natafuta Lashanja. Ambaye yuko focused, ambaye anajua kile ambacho anataka maishani. Yuko very caring na yuko very very loving. Na ako prepared at any time, hata wewe mmekosana vipi, yuko prepared at any time to solve that issue so that for the sake of move on. So hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho kilinivutia sana. The other thing ambayo nilivutia ni kuwa anajali watu, si mimi peke yangu, but watu kwa jumla. Ambao sasa nikaangalia nikaona kama anajali watu hivi kwa jumla, je, kama familia akiwa na watoto wangu, au watoto watakuwa wanajaliwa vipi? So ana ile nature ya kujali na kuona mbele. Na kando na hiyo, mapenzi huwa yanateremsha kama maji. Tafadhali fafanua kwa mapana na marefu. Being with us, this is my Valentine moods. Valentine imeishi hapa. Hope you all have good Valentine day. Kama uja surprise wa umeji surprise. Kama uja baiwa kitu umeji baia. Mini baiwa flowers, nikapere kwa dinner. It was nice. You're most welcome. Wow. So we are going home, back home from dinner. So, same as it. Tamarizia video apa. Until next time. See you guys next video. I love this. See you all. Peace. See you all on the next video. We love you guys. Jamie love you and anashidwa kudrive. Kuna foggy. Anashidwa kudrive at ya oni mbele. See you guys on the next video. We love you. Peace. Comment and subscribe and share. My frost. Please, pamoja. Thank you guys. Bye. Happy Valentine. Shukuru kwa support yenu. Yes. Watunguyas. My Valentine imeishi hapa. This video tumalizia hapa. See you guys another video. Thank you. Bye. Peace.